What is wrong with this guy? Come here, what? Oh, my she's not really a gentleman. So, yeah. Mesema hii hoteli inaitwa je? Inaitwa mtu hapa festival what? Apartment. Yes. So if anyone anataka kukuja, yeah. The festival fully furnished. So yeah, this is the place. Tuko kwa kabisa. Tuko kwa nje imetua usiku. Ja. So, tunaenda wapi? Quick shopping. We are going to Quick Mart supermarket. Nakwambia kizungu naambiwa leo. Sasa kama kuna mtu unajua kizungu my friend. Kama kuna mtu anataka kuja Mombasa mnamwambia aje akuje wapi? The festivals, huh? Apartments. The festival kwa matajiri. The place is very nice, by the way. Very affordable. Exactly. Na kila kitu. Wewe unakuja nayo ni nguo peke yake. Na mwili. Na shop. Na shop. Ya chakula, vitu kama hizo. Yes. Na wewe? Sisi tunachangia hapa. Yeah, so after hapa tunaenda wapi? Tunarudi, then we go to Nyali. Yeah. Nyali Beach. Yeah. So. Nyali Beach, after kukua. So guys, let me take you through this place. So this is the place. So if I get here. So without water. Mm-hmm. Yes, yes, yeah. So this is the outside part of it. As you can see, this is the place. It's so nice. So anyone who is planning to come to Mombasa, mostly in Tuapa, consider coming to this place. It's so nice. Yeah. That's the place.